Eh? Wewe ni mwanaume wa kiroho. Eh? Unafanya nini ndani yake? Unafanya nini kwake? Kumhangaisha? Hawezi kufanikiwa. Nini ingine umepeka? Eh? Umeweka nini ingine? Nyota yake. Ukapeleka wapi? Ukapeleka wapi nyota? Kwa makaburi. Ulipeleka huko? Ukaizika? Ukasema nini? Ukasema nini? Ukasema nini? Hawezi tumika. Hawezi tumika. Eh, mnichukua nduma yake. Eh, ili hangaike. Mko wangapi sasa? How many are you? How many are you? Wangapi? Ongea, nataka kusikia na sauti yako. 10. Eh, kazi yenu ni gani gani? Kuua. Mnauanga nini? Mnauanga aje? Tunawaua. Mnauaje? Tunawaua. Mnatumia nini kuwaua? Magonjwa. Magonjwa na nini ngine? Na ajali. Na ajali. Umeua watu wangapi? Eh, tumeua wengi. Wangapi? Kwa familia. Eh. Wengi. Wangapi, nipatie namba? Wengi. Namba ngapi? Ai, wanaelekea 10. 10. Eh, na mnapanga gani? Mnapanga nani? Huyu. Mnataka kumuua? Eh, aweza akatubomoa. Hawezi. Hawezi. Unajua jeeni? Unajua jeeni? Eh? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Narudi. Eh. Huko. Wapi? Huko. Wapi? Kwa familia. Hapana. Tunamwachilia tu. Hapana, unaenda kuzimu. Tunamwachilia. I command you go to the pit of darkness. Piga duru kienda. Piga duru kienda kuzimu. I destroy your power. Navunja utawala wote wa giza. Uje yote. 1, 2, 3. Shinda yako. Nimekuwa na ndoto mbaya. Ndoto mbaya? Gani hizo? Nimekuwa nikiota na nyanyangu, tukiwa huko Ushago. Alisema nini nyanya? Hakuna kitu ananiambianga, tunaenda, naota saa ingine nimelala na yeye kwa kitanda. Mm-hmm. Saa ingine tunapika, saa ingine aniongeleshi. Na kuhangaika kwenu nyumbani ni watu wangapi? Watu wamekufa wangapi? Umetuambia umeua wamekufa wengi. Watu 10. Eh? 2016. Already 16. Kutoka 2016 mimi wenye niliona kutoka 2016 tumekuwa tukizika after 1 year. After 1 year. Mnazikana. Eh. Nini kinauanga watu? Na baada mtu ni mgonjwa, anaenda anaambiwa ni grovi. Na inafika time anarudishwa nyumbani hivyo anakufa tu ama anapata accident. Kabla hao wakufe unaotanga nini? Naletanga masanduku ya majeneza. Eh, ndio sasa hiyo tuwaelezee. Because wewe unatumika. Unatumika ku connect au na kifo. Mimi sijui natumika ngapi lakini naonanga ni kupitia hiyo ndoto. Hivyo naota ndoto ni spiritual reality. Ni ukweli wa kiroho. Bila ukiota mtu akikufa ama yo majeneza na ukiwazia mtu, sasa hiyo roho inaenda kwake. Unaunganishanga aje na kifo? Mimi sijui vile naunganishanga, lakini mimi kama kuna mtu mgonjwa, naweza letoa masanduku ya majeneza for long mpaka huyo mtu akufe. Mpaka huyo mtu, eh, hiyo ndio sasa, hiyo ndio connection. Hiyo akuota unamuotea akifa akiingia kwa hiyo jeneza. Hiyo ndio kuunganisha ama kutupia roho. Nyama za mtu amekufa. Eh, hivyo ndivyo sasa shetani ameisha kutumia. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Nisamehe dhambi. Nisamehe dhambi. Na makosa. Na makosa. Sitaki kuhangaika. Sitaki kuhangaika. Sitaki kifo. Sitaki kifo. Katika nyumba yetu. Katika nyumba yetu. Yesu. Yesu. Tuokoe. Tuokoe. Mimi. Mimi. Na nyumba yetu. Na nyumba yetu. Kifo. Kifo. Kimefika mwisho. Kimefika mwisho. Yesu tawala. Yesu tawala. Unasikia nje kwa mwili wako? Nasikia nikuwa free. Nini wanga kina kiko kwa tumbo? Gas. Sasa unasikia nje kwa hiyo tumbo? Nasikia niko sawa. Uko sawa? Imekuwa ngumu kufunga kutoka January. Eh? Imekuwa ngumu kufunga kutoka January njuu ya tumbo. Unaombanga? Eh. Ningefunga 7 days, 21 days, niende prayer center. Lakini hata sitakangi kusikia mtu aniambie eti twende tukaombe kutoka January. Eh, maombi kama utaomba, kama una kuhani wa kuongoza huko watakukamata. Ukienda kwa anga za juu za kiroho,
na una mtu ambaye anakuchunga ama anakufungulia milango, hiyo anga utarudi huku kwa mwili ukiwa mateka, wakiwa maingia ndani yako. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Nisamehe dhambi. Nisamehe dhambi. Na makosa yangu. Na makosa yangu. Mimi na nyumba yetu. Mimi na nyumba yetu. Utuokoe. Utuokoe. Hatutaki kuzikana. Hatutaki kuzikana. Tunataka kuishi. Tunataka kuishi. Yesu. Yesu. Turegeshe maisha yetu. Turegeshe maisha yetu. Kwa jina lako. Kwa jina. In Jesus name. Pokea amani. Amen.